Your Excellency, kita bagi dia kumari dia dia obi rumah cili bono mau utama umi kita pun dengan awam mode. Nani dah merah kumari dia dia obi rumah putus awak corona depan. Let people move. I'm going to go back. Thank you.
Mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote na hasa watu wetu hapa nyumbani Christmas jema yenye fanaka na mwaka mpya wa 2024 wakuwe na baraka ya Mwenyezi Mungu. Sisi katika taifa tunataka kuuliza amani na upendo. Tunataka kuuliza Wakenya wote wapendane. Na wakati huu wa Christmas, wakati wa Christmas ni wakati wa heri njema ya watu kupendana. Na ndio nimeita majirani wangu hapa tuweze kukula pamoja, tuweze kupata ile kidogo Mungu Mwenyezi Mungu ametupatia, ndio pia hao waweze kusherekea Christmas ambayo ni muhimu sana tukikumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia watu wetu hapa nyumbani ya kwamba tumefanya mikakati ya usalama, sio hapa peke yake lakini katika Jamhuri ya Kenya. Wakenya wote waweze kulindwa, waweze kuwa na amani wakati wa Christmas. Na mimi nataka kuwauliza Wakenya wote washerekee sikukuu wakijiandaa mambo ya mwaka mpya. Na pia tuulize wazazi wasimalize pesa yote wakati ya Christmas, wakumbuke ya kwamba January ni mwaka ya kulipa school fees. Kwa hivyo ile pesa wako nayo wakule kidogo kidogo, wakichunga ile ingine kwa sababu ya kurudisha watoto shule.